Hongera. Wewe umefanya yale ulimwahidi Raila na wenzake. Hongera. Kama umelipwa, kama umepewa, kama utapewa Nobel Peace Prize, iyo umefaulu. Lakini ile hujafaulu, utamfanya yeye rais. Wale watamfanya yeye rais ni wa Kenya. Na wa Kenya kwa mara ya tano watasema wewe Raila uwezi kuwa rais. Lakini mheshimiwa rais, sasa sisi wenzetu marafiki zako wa karibu, tukikuasi usishangae. Ukituambia piteni hii barabara ni mzuri, sisi tutaonana na hao watu humundu humundu. Sisi hao watu tutawaona. Na Maraga jana alisema, in his judgment, IEBC to conduct the next general election within 60 days. Leo imebaki 58 days. Hakusema Chipukati atoke, hakusema commissioners watoke, hakusema Chiloba atoke, hakusema Kasait atoke, hakusema wakubwa wa hiyo IBC watoke. Wewe Raila Odinga, kama wewe ni mwanaume, kuja toa IBC. Ukitoa IBC, tutatoa wale makomishna, commission zote, ambaye tunajua watu wako wamekaa. Kila commission, kuanzia the Judicial Service Commission, kuanzia Supreme Court, ukisema hii, tutasema hile. Mko tayari? Mko tayari? Unajua, mara nyingine watu wanafikiri uungwana ni kuwa moga. Wewe mheshimiwa rais, hukuwa bishop, ulikuwa muungwana. Na kwa sababu unajua wewe, baba yako ndio alianzisha hii taifa. Sisi wengine wetu tulifika hii Nairobi hii kwa shida. Sisi Nairobi hii tulikuja kwa shida. Na hii Nairobi hii, Your Excellency, sisi hatujakuja kuhesabu manyumba ya watu. Sisi tumekuja kufanya siasa. Na kusimamia chama cha Jubilee, na kuilinda kura yake, na kusimama na wewe. Wale wanafikiri sisi ni watalii hii jiji, tunaambia sisi si watalii, sisi si wapita njia. Sisi tumekuja kuunda serikali na kuilinda serikali ya Uhuru Kenyatta. Na mheshimiwa rais, hawa watu unawaona, hawa ndio wale wamelete kura yako. These MCAs across the country, these are very important part of our leadership. And Your Excellency, hii mkutano ya kwanza, mimi leo nilibeba shati mbili ya Jubilee kwa gari. Ilikuwa nafikiri, ilikuwa najaribu, niliambia DP, mbona hujavaa shati? Sijana tulisema tuvae shati. Nikakuja hapa nikaona wewe hujavaa. Lakini nilimwambia mama niwekee shati mbili. Sababu and you know right now this election is far much better. Nyinyi mtaapishwa next week. My MCS. Sisi tushaapishwa. Magavana washaapishwa. Maseneta wameapishwa. Maspika zetu wameapishwa. Maspika zetu wa National na Senate. Sasa, dawa ya deni ni kulipa. Kila moja wetu akiwa hapa, mkono wa Uhuru Kenyatta na William Ruto ilikufikia wakati wa kura. Tafadhali tulipe deni ya Uhuru Kenyatta. Tafadhalini tulipe deni ya nani?
Wote tuangalie Kasarani siku ile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ataapishwa. Your Excellency, mimi namalizia hiyo, lakini mimi na Murkomen na genki yetu jana tulikaa chini, tuliamua hao watu tutawasaka. Wakisema IBC iende, tunasema Supreme Court iende. Wakisema Kasait aende ama Chiloba, tunasema Ann Amadi, registrar wa High Court, aende. Nipe nikupe, ndio dawa ya sasa. Unipe mitakupa. Nsawa walisema wakihesabu tutahesabu. Bas, Your Excellency, with those very many remarks, hii mkutano ni mzuri, wewe lala 4-4. Usikuwe na wasiwasi, wewe ulishinda kesi ya ICC. Hii ni kesi kidogo sana. Na Kiambu tunataka ilipe, ipike 1.2 million. Baba yao, safari, hakuna 900, 1.2. Kila mtu, ile kura ya mwisho tutapiga. Your Excellency, with those many remarks, let me invite waziri wetu wa ugatuzi, Mangi Kiunjuri. Rais wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Kenyatta, makamu wa rais, viongozi mbalimbali.